Nilipokula kiapo cha kuingia kwenye ndoa, nilijiandaa kwa lolote linalotokea. Sitokubali kutetereka. Nitabaki kuwa mke mwema na mama bora wa watoto wangu. Hivyo basi, sitokubali kutetereshwa. Nitailinda ndoa yangu kwa gharama yoyote ile. Mimi ni Zuwena, mke halali wa Yusuf. Usikose kunifuatilia katika story yangu ya Monarich Story Season 2.